Hello Tanzania, Linus M. Patrick wa Kidiz Generation. Mtazamaji wa Kidiz na mfuatiliaji wa Kidiz Generation. Malezi ya mtoto yapo mikononi mwako. Kwa hiyo wewe ndio wa kuamua mlee vizuri awe faida kwa jamii au vibaya awe hasara kwa jamii. Yote yako mikononi mwako, lakini mimi nakushauri mlee mtoto vizuri kwa faida yako na faida ya jamii na taifa kwa ujumla. Asante.